Taka niongee na Daktari Moses Wenani atuambie kuhusu issue ya drugs na kwaje na effect zake kwa mwili wa mtu akitumia hizi dawa. Hello daktari. Naam. Mulembe munode mwami. Daktari Moses Wenani oli live ku Birai Ngo FM. Okay, sana ndugu yangu. Wasomwa mihulosha kama kwa ka drug abuse vijana baka sana vetu bile hurumikira drug abuse kama lua, enjaka, cocaine na kadhalika. Asante. Mara haba tibia bula mnenyele manya from your perspective. Yani mundu ala rumikira vitu genja kavino bi affect anga wai na ne bi akholari na nekija na karromo mushide yeyo muri loeli uli akurumikhe bwenja kaino kiongozi. Karibu daktari. Asante kwa simu. Nashukuru sana kwa sababu ya such like a topic ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya watu waweze kujua jamii pamoja na vijana wetu. Ndio. Na drug abuse jinsi ambavyo najua umekuwa ukieleza, nimekuwa na shughuli kidogo. Ni kwamba ni kuweza kutumia vitu au madawa kinyume na jinsi ambavyo inapaswa kuweza kutumiwa. Apart from madawa kama vile cocaine, tuseme madawa ya kulevya au pombe, ni kwamba hata haya madawa ya kawaida iwapo utaweza kuitumia kinyume na jinsi ambavyo umeweza kuandikiwa na daktari, then utakuwa unai abuse ama unaitumia vibaya na ina madhara sana katika mwili wetu. Apart from hiyo ni kwamba kulingana na madawa kama ya kulevya, mara nyingi inaharibu mili zetu. Na inaharibu mili zetu kivipi? Madawa kama ya kulevya itakuja kuharibu ubongo wetu, ubongo wa vijana, na hawataweza kufanya shughuli zao na kufikiria jinsi ambavyo inapaswa kuweza kutendewa. So unapata kwamba inamuaffect katika mambo ya social, inamuaffect mental, inamuaffect economical, inamuaffect physical, na atakuwa kwamba anaenda kinyume na jinsi ambavyo anaweza kukua anafanya. Maybe tu kukuambia ndugu yangu ni kwamba most of these guys, especially vijana, unapata vijana wengi wameweza kuwa na shida ya ubongo. Tunaita Kiingereza maybe mental problem. Na mara nyingine anaweza kuja afike village anasema kwamba huenda amerogwa au nini. Lakini kwa sababu ya that abuse inaharibu ubongo wao. Wengi wao wanafikiria, na kwa sababu imeharibu ubongo haiwezi kufanya kazi jinsi ambavyo inaweza inahitajika. So mara nyingi wataanza kufanya mambo ambayo sio kawaida kwa sababu ya kuaffect ubongo. Bala sabi singata. Bala banyabagi ya biyakulia huvi rakiasi. Kukuna so msore tiagi ya kusuma. Maybe ya watu watano. Ni kwa sababu ya yale mafikira zake zimeweza kukua temporary. Ubongo wake. Unajua ubongo ukona cells na una neurons na vitu ambazo ziko ndani zinakuwa affected, na kwa sababu inakuwa affected anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anaona iko right but haiko sawa. So katika mambo ya kimwili physical itamuaffect, hata kuoga hata oga kuvaa, hataona kama kuna mambo ya kuvaa vizuri, na atakuwa anafanya vitu zingine ambazo ni kinyume na jamii. Emotional, au vijana watakuwa affected jinsi ambavyo wanafikiria pia. Wengi watakuwa na hasira sana, au wengine wataingia into depression, na inawa affect kutofanya vitu ambavyo inapaswa kuweza kufanyika. Jambo la tatu ni economic. Vijana wengi wataacha kazi, ama wengine wataacha kufanya shughuli zao za kawaida, na wataingia kwa vitu ambavyo haviwasaidii. Unajua kijana ambaye amekula madawa ya kulevya, yeye anaona kila kitu kinawezekana ama hakiwezekani. Anaweza fanya kazi ambayo watu wengine hawawezi, lakini yeye atafanya tu kwa sababu ya kuweza kupata nguvu, na kwa sababu maharibu jinsi ambavyo inafanya kazi mwili wake unafanya kazi itamuaffect, na utaona kwamba hata kwa anafanya shughuli ipasavyo. Ama wengine wataacha kazi, wengine wataacha kazi na itawasaidia. So basically itawaffect all round, spiritual, social. Hawataweza kutangamana na watu vilivyo. Wataona kwamba watu ni kama wanyama, ni kama miti. So ni ngumu sana ya kuweza kutangamana nao. Na ndiposa imeaffect vijana wetu wengi, hawawezi kufanya kazi ipasavyo, hawasomi ipasavyo,
hawatangamani na watu ipasavyo, na imeharibu maisha yao na wanakosa mwelekeo. Asante ndugu yangu. Ni wala wale mu university coach kajuele mu university aba exposed to peer pressure banje kumbola bali mazee ili kushika hizi units na kadhalika, inabidi kwanza upige bangi, memory yako itakuwa kali sana. Na is it possible ama inakuwa tu ni uongo ndugu yangu? Ndugu yangu, imeaffect vijana wengi sana, kwa sababu wengi watatumia lai madawa mengi wasema kwamba wanafikiria zaidi. Wengi wamekuwa vijana wazuri, kuna wale ambao tumejua vizuri, lakini kwa sababu nimekuambia mara ya kwanza, inaaffect ubongo wao na kufikiri kwao kunakuwa tofauti na kwa mtu ambaye ni kawaida. Kwa sababu gani? Imeharibu yonake ubongo wawe. Sebeba asha kawaida nga bandu wabandu chawe. Njibu banyana ba mwabe khala silo si mufu. Na nawe khala silo si mufu mwanyi musulobara kubali kumubili kuwa kurijuvinete. Uweze kutulia, inapotulia inakuwa re-energized. Unapoanza kazi kesho unakuwa sawa. Lakini anapokaa usiku mzima, maybe anajidanganya anasoma sana kwa sababu unatumia madawa haya. Wengine wanatumia tuseme kama coffee. Unajua you can even abuse something like coffee. Hii kahawa wengi wataitumia kwa wingi, hata sio tu madawa. Ndugu yangu mtangazaji, ni kwamba sio tu kwamba ni hawa madawa ya kulevya, hata kitu kama kofi wanapoitumia kwa sababu ya kutaka usome zaidi ama ukae zaidi ili kwamba upate muda mrefu, utakuwa ushai abuse na itakuwa affect mwili wako. Baadaye mwili wako utaanza kuwa affected katika ubongo wako. Na unajua Mungu ametuumba in such a way that kuna utaratibu katika maisha yetu, na hata scientifically mwili wetu umeweza kuumba kwamba masaa fulani takana upumzike, masaa fulani uweze kuwa sawa. Ubongo wetu pia umewekwa in such a way that ni kama computer, and it is more than computer now. Kwa sababu it's like a computer, uki overfeed then utaona kwamba ita jam. Yani you allow it to rotate. Ukifinya kitu ni lazima uiache ianze ku rotate isearch kwanza. Uwezi finya tu pap haija search na unaongeza nyingine. And that's why hata pia si katika mwili wetu tumewekewa ni kwamba pia anapumuzika usiku kidogo. Lakini kwa sababu ya kutumia madawa wanajidanganya. Lakini kwa ufupi inawaffect. Na mara nyingi hawamalize hata ile miaka minne. Baada ya miaka miwili wamechoka, mwili wao wame overuse it na high function jinsi ambavyo inapaswa kuweza kwa function. Kwa sababu gani? Imekuwa overused. Na ikikuwa overused haina maana katika mwili wake. Oh, nono kana kijana kengile mwili wao mara Kenya huramo. Mara aholari na nikaramo mu mashmushid. Yes. One bakali mbali under peer pressure. Aba ngacha mu school yabo nalo inono hakafesi no sira hoyet. One, those guys need benya khana guiding and counseling, a lot of counseling. Ba chile lukali bacha vindunga rehabilitation. Balaba introduced to some activities. Alafu bataka who withdraw polepole so that wasikuwe na kitu inaitwa withdrawal syndrome ambayo inaweza kuaffect sana. So wataweza kupewa madawa ambayo pamoja na therapy ambayo itawasaidia ili kwamba wanatoka polepole na wanakuwa counseled, wanaambiwa effect ya haya hizi vitu ambavyo wanatumia, ubaya wake polepole, wanapotoka watakuwa wamesaidiwa sana. Pia najaribu ku encourage most of these colleges and universities if they can have chaplains katika vyuo vyao. Chaplains ni wale watu ambao ni spiritual leaders ama wachungaji ambao wanaelewa mambo ya vijana, wanaelewa mambo ya kiroho, ili kwamba wanapowaingiza hawa vijana wataweza kuwa counsel. Na most of our institution pia iweze kukua na counselors, ili kwamba all the time wasingoje shida ipatikane ndio walete hawa watu, bali wawe pale wakiwafunza kila wakati. Kijana kama huyu akipata counselor mzuri aanze kumweleza, kama kijana huyu ana shida na ameshindwa kutoka pale, apate a good counselor, apate somebody, a chaplain ambaye atamweleza na kuweza kumwambia hadhari yake polepole na jinsi ya kutoka ndani. Jinsi ya kutoka ndani kwa sababu amejua madhara yake ambayo sio mazuri, na pia ameona jinsi ambayo imeweza kumwaffect. If we introduce these counselors in our institution
then wataweza kuelewa. So kijana huyu atafute counselor, atafute a spiritual person ambaye ataweza kumpatia habari kama hiyo. Na pia anaweza kutafuta daktari ili kwamba pia atampatia dawa ambazo zitaweza ku contradict ama zitaweza kumsaidia kwamba aanze kutoka ndani polepole na asikuwe na that withdrawal syndrome ambayo mara nyingi ina affect vijana wengi, especially kama yule ambaye amekolea sana kwa mambo ya pombe au madawa ya kulevya. So that counseling itamtoa polepole ili kwamba asipate side effects sana. Koriyomono sana daktari Moses Wambwa wenani. Nakula hano olimu kwa wachi lelo luwa ino limi luki. Wadomu wa miasadi, sahiti isi Recessive County Hospital. Ala. And ni mela si Recessive County ka sub-county public head nurse. Taho peka ya ziwa sendeja huko. Kona oriyomono se huu semina newa amoku kwa ilisha ino se mwami. Oriyomono. Esku iki ni mpripe mapema, I will give more. Sao kiongozi. Asante mwa miasadi. All right. Oyo ali daktari mlango daktari Moses wenani na lichimbe ka chesiris ya kuelisha chi effect cheka mwako wakano ne how unyala kijana wa ramushide yeyo ni olimo.